Hujambo binti? Sijambo mama, shikamoo. Naona leo tuko pamoja eh? Ndio mama angu, nimekuja kupata taarifa zaidi kuhusu uzazi wa mpango. Ili niwe tayari na taarifa sahihi na kuweza kufanya maamuzi sahihi pia. Umefanya vizuri sana binti kuja kupata taarifa mapema. Maana utajua namna ya kujiepusha na tatizo la ujauzito katika umri mdogo. Ambalo yani huwakuta mabinti zetu wengi mwele kabisa. Lakini mbona bado kijana? Ehe, afadhali nesi huyu anakuja. Nesi, au sio kweli huyo binti aingie? Ndiyo, anajali maisha yake. Vijana nao wana haki na wanakaribishwa kupata taarifa na huduma ya uzazi wa mpango. Kumbe. Ngoja basi na mimi nikawaambie vijana wangu nao waje wapate elimu. Thamini uhai, jitofautishe kwa kufuata nyota ya kijani upate mafanikio. Kwa ushauri zaidi, tembelea kituo cha kutoa huduma za afya kilicho karibu nawe. Tangazo hili limetolewa na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kwa kushirikiana na World Lung Foundation.